No bus etwala buli omu. Wo yingira bus eno yogera mu lulimi lwo lw'oli comfortable with. Bangambye mbu abasajja abasinga si basajja bokka Brian n'abakyala naffe tulinamu obuzibu mu commitment. Abashija nubo tamazire nawe nkakotship y'amanyi kugira ngo ni mumanyana munonga ati naruga nko witunisha Kampala nafuna umushija mangago nakora commitment toka amanyi guru ni hinduka namara ko hinduro shango takino kuraga nico kurebera ubwito iza kuba byangire bereza kuba bishaje wa igitwa nawe amara kutera kiragano toka amanyire cyari aza iwe leta gabwire cyikumumanyi oh wani vancenda mubanze mubeho At least me can carry Omani or no water. I've many yon. Conco at least Tino Muntu, Alcuasa Coba Murun Chicum, Cocaro or Ashange, Nanua, no Mufuma, no Mutezi. Never you could have your Kuzunga here on Camusos. At an hour, which if you're committing, no more car just take a part come away. Omujot Cavanza to a whole car point five. Oh, we have gone with Jen over twice a shot. And to one at one just. I'm going to go to the commitment. Nano nyumbu inao kusende singa kuzizo. Mbana zisi committed ku wange. Yes sir. Nenge bibi ni kutisa. Kumuina na yo chanoni. Chanoni. You don't limit yourself. Ebusia. You can't put eggs in one basket. Jagati. Ni ofule. We are returning. Wasango Muala, Mulava no, Mulava no, Jovolava, no Kufua, one of a get up for you. Lukwa, a tambourine with the Girava. Together, I am better on the Mubala. What did it tell me? Never for inspection. I'm better Munangi. Never, Avana, because I did. Sister, you will be a moment. Okuanga, I knew. What are some of those signs that this one is just wasting my time? Mukasera kaka sikisi. Utofunga sente zebuse waka. Uzeto inakavera. Omulaba. Atani kukutuse bilo wote. Romanyancho ono. Ateko kubaya janga ya galasenta. Atechera chinabachara munangi. They are not committed to us on game. Amazima basinga ba galasenta. Funira wa habitu katibia kusugula. Anyanju de. Oli gundi ba muanju ane wa mochi smuzo che modoka. Ono na ya nasugula. Ne wa muaka gari mzei wa. Ono na ya jasugula. Ochirava. Amazima geni dola vanga. Ono nyezo mukazi. Ainzo kula bilava na katari yu. Chilaba. Yes, sir. Amazimo vuzibutu ufunye. Yes, ata, onojia gambe ku trust. Okwa sigo umundu, sija kuchikiliza, kubanga amazima genjini, ejo chiba chabwa katonda. Ejo, siza chiku teka munti nesiga. Ojia kuna gante, onesiza wano. Ugira, mingu mutima,
mazima teguli iyo okiraba so baganda bange eh sema kitu kirizana yenyu unakuwa pamoja pamoja ile nafa mwenji yake asipatie mchungu kwa mwenji yake kama unashapata uchungu ile mkaa pamoja msamee nyinyi na ya pili yake kama Mungu alipatia nyinyi watoto baba na mama mkuwa na wote kwa fasi moja na watoto yenu sio baba akue kando mama akue kando aya sasa mama anaongea yake baba anasema ah acha hiyo mtoto yangu asonge kwangu hapo hiyo ndio naletia kitu mbaya kwa watoto nasema sasa nasema ah bwana mama yangu iko mtu mbaya fadhali nilikuwa na nani na huyo hapana kama mtoto kwa mkosa mkuwa pamoja mtu ile ajui huyo iko kwa mkosa kama mama naona baba naona ah kaa hivi angalia kama mama napiga wacha kama baba anapiga waacha ndio hiyo mtoto anakuwa kwa dastumu mzuri hata mnakaa yote pamoja mpaka amisho yeye muomba Mungu peleka watoto kwa dasturi ile ambayo mzuri msema kwa sio kwa nguvu kama mnapatia kwa hao na nguvu hao wanasema acha wazazi yake kufanya maneno yetu ambayo tunapenda mbembeleza vile watoto kama sasa mnakuwa nao kwa line moja sio kwa nguvu mkuwa kwa line moja sasa watoto sasa wakubwa hapa watoto wasoma nyinyi mzuri kama sio hivyo kwa siku hizi hiyo bulo watoto naanja na bulo barego omulemwa gutabuse fe alswahili runyako fe tubulije mtu chitwala waliwo mwami ya omusumba pasa Gary Skinner agamba all of life is a sacred act of worship. Whether you're loving your chana, whether you're eating, whether you're worshiping drinking, that chicken. Obo yemere. Kukuna obo worshiping a katoda. Sebo webali nyo. Gwalie kango gamba wanze wama chiki diona anzanye nyo for long. Sijamu leka wenjo. Na wekuwe mutoji. Nedda madde nkola wetu madde nkola wetu osoro tu andikira minibuzz@gmail.com kwa ka comment kwa kateke ku Facebook page ya minibuzz Uganda or you can tweet us or you can send us messages on 6565 matuli everywhere just look around ojatula gena ne ku YouTube ola be episodes bwe twateka yedda twatadde programs ona gendo zirabe ne nga bulijjo ku lokubiri gym ye ajana tulaga kakatunike na kakuwa mnaka illustrating of topic jetu watu wogede tunuri ya TV.